Baadhi ya wakazi wa Meru wamekabiliana na polisi kwenye maandamano wakimtaka Gavana Kawira Mwangaza kuondoka ofisini baada ya kung'atuliwa mamlakani. Wakazi hao ambao walifunga barabara inayoelekea kwenye ofisi za gavana na kuwasha moto kwenye barabara hiyo walimtaka Mwangaza kuondoka, wakisema aling'atuliwa sheria zote zikifuatwa na hana msingi wowote kuwa ofisini. Maandamano hayo yalifanyika katika maeneo ya Maua na Ngubu, wakazi hao wakiahidi kurejea kufunga ofisi hizo hapo kesho. Sio gavana wetu, na vijana wamejitokeza na tumesema hii ni warm up. Kuanzia kesho, leo alisinika asubuhi na gari ambayo ina number plate. Kesho asubuhi by 5 atupata hapo na tazuia hata ingia kwa hiyo ofisi, kwa maana tunajua hiyo ofisi ni ya Reverend Mutuma Ntwethingya kama gavana wa 4 wa Meru County. Ndiposa Meru watu wapate amani. Mama lazima afanye nini? Amen. Watu ndio watoto wetu waweze kusoma vizuri. Mama lazima afanye nini? Amen. Mabarabara mzuri. Mama lazima afanye nini? Amen. Tuliangalia vizuri sana kwa Senate. Gavana Kawira amestand impeached. Na bando yeye tunaona akiendelea hata kusaini mambo ya budget. Tunasema Kawira hata hiyo budget amesign ni hiligo. Ni kama mtu kama huyu aende asign budget ama hata mimi ni sign govern budget.